tiene mucho vivir. Kuja bila taarifa. Kwa sumbulio. Nakujaje? Nakuja tu hapa na tamba tamba. Matamba ya mwana. Sumbulio. ¿Unaitu nani? Tulia. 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 Ok. Ndugu yangu unafanya kazi wapi? Mama yangu. Watu wengine unajua kama ni mgonjwa, bora useme mapema tuite gari. Wewe nani kakuingiza huko? Kikubwa tu. Huyu hivi atakuwa anaumwa? Atakuwa ni mzima kweli huyu? Sawa basi, niulize tu. Hivi wewe ndo chambua kila binti yetu, yani nimekusudia hivyo. Ndio. Aha. Kwani kuna tatizo? Sina tatizo. Labda tatizo una wewe. Na labda tatizo uko na wewe. Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Yeah. Unafanya hivi. Lakini yote haya yamesababishwa na huko. Nikwambie ukweli. Labda nakwambie ukweli. Aliyekuingiza amefanya makosa sana. Mimi ndiye mkubwa wa wafanyakazi wote hapa. Wewe mlinzi! Wewe mlinzi, umemruhusu huyu mjinga mjinga anaingia humu ndani. Useme tu, nitakufukuza kazi. Nakufukuza kazi leo. Nakufukuzisha kazi. Yaani wewe utasababisha na ujio kosa kibarua. Anaingiza mtu mdogo. Unakuja wapi? Huko. Huko. Hivi pia dirisha natoka mimi hapa. Vipi bwana? Ila mafundisho mashuka. Inawezekani wewe unaingia nyumba hii, elimu hamna. Ila elimu. Wanakaa watu wakili kama nyinyi hapa.